thamani kubwa kabisa. Mafunzo mlioyapata ni ya hali ya juu sana, na mtalitumikia taifa kwa uaminifu na kwa nguvu zote. Hivi sasa nchi yetu imekumbwa na matukio mbalimbali, kimwemo ujambazi, biashara ya madawa ya kulevya, pamoja na matatizo mengine. Sasa nyinyi pamoja na askari wenzenu wengine muhakikishe mnapambana na hali hiyo kwa nguvu zote. Mnaelewa mpaka hapa? Ndio. Na simama ili niwape mikono vijana wetu hawa muweze kushirikiana nao vizuri na kwa uadilifu mkubwa. Mfanye kazi vizuri. Mfanye kazi vizuri na kwa uaminifu mkubwa, sawa? Sawa fande. Asante fande. Mfanye kazi vizuri. Kaeni. Okay, sasa nakifunga kikao rasmi ili wote mtawaliki kwenda kwenye majukumu ya kitaifa, sawa? Sawa. Oye, vipi nyinyi? Eh? Muona kwa mzigo huko kwa mkali huu. Yeah. Unaona bwana? Weka silaha chini. Nimekupata fande, over. Mwelekeo gani sasa? Hapa tuko maeneo ya Sinza. Tulikuwa tunadhibiti vijana kidogo walikuwa wanaleta ukorofi. Okay, sasa mnatakiwa mgeuze gari haraka sana mwelekee maeneo ya airport. Kuna vijana wawili wanakuja na ndege ya Precision Air, wanatoka Pakistan na madawa kulevya. Kwa mnatakiwa mara moja mkawatie nguvuni na mwalete hapa sasa. Umesomeka afande, dakika mbili tutafanya hiyo kazi. Nakupata afande. Mani ndugu, mimi ni afisa usalama. Kuna mzigo tuna mashaka nao katika kifaa ulichobeba hicho. My briefcase? Naomba uweke chini kwa upekuzi zaidi. Fungua briefcase yako. Is
hizi ni documents zangu tu. Endelea kupekua, endelea. Sasa afisa, wewe ndo na mashaka na umze kwa. This is my document, okay? Just you can check it. Askari. Tunaomba upekue huo mzigo. Tuna mashaka ya vitu vilivyokuwa ndani. Toa yote. Paka sasa mko chini ya ulinzi. Askari funga pingu, twende nao kituoni. Rudisha hivyo vitu, uwapatie mkononi hao. Mnachotakiwa kufanya ni kutueleza ukweli. Nani aliyewatuma kufanya biashara hii? Na yuko wapi ili tuweze kufanya operation ngumu? Sikiza marafa. Subiri. Hello. Habari ndugu. Mimi ni raia mwema. Aha. Nina habari nzuri tunataka nikufahamishe. Naomba tuonane New Bondeni hoteli baada ya nusu saa toka sasa. Hello. Hello. Nani? Kuna mtu asijulikana anapiga simu sasa hivi. Anasema tukamwone Bondeni Hotel baada ya nusu saa. Nadhani tumeenda kuna mimi. Sergeant OG. Naomba warudi mahabusu wao. Na tutafanya mahojiano nao baadaye. Sawa, sawa. Bana. Kuwa makini eh? Wakati wote. Teka tu, ndio. Oh, karibuni sana ndugu.
mimi ndio niliopiga ile simu kuomba kuarika katika kikao kisicho rasmi. Samahani sana kwa hilo. Bila samahani. Okay. Kwanza ni vizuri tungefahamiana. Mimi naitwa Mr. Gobo. Ni mfanya biashara ndani na nje ya nchi. Hii ni business card. Sikio wenzangu majina yenu. Mimi naitwa J Plus. Naitwa Seba. Nimefurahishwa sana na utendaji wenu wa kazi. Na ndio maana nimewaita hapa ili kuja kuwapongeza. Na kuna zawadi nono nimewaandalia. Mnisaidie. Wale vijana mlio kamata airport ni vijana wangu. Hivyo basi, naomba muwatoe na ikiwezekana na ule mzigo ni upate. Tafadhali, tafadhali, naomba tusaidiane. Na huu ni mwanzo tu. Samahani sana Mr. Gobo. Tunachoangalia ni sheria na sio fedha. Wale vijana kama wana haki ya kutoka watatoka. Na kama wameenda kinyume cha sheria au maadili, basi sheria itafuata mkondo wake na sio fedha. Samahani sana kwa hilo. Lakini J Plus, mimi naona tu... No, hakuna cha lakini. Naomba tuondoke. Tungeomaliza tu wali boss. Msiwe na wasiwasi. Wenzenu wanataka tu. Okay.
maliza kupika. Mamaliza mami? Mara hii? Yes, chakula chenye simple tu zile tambi na ile nyama. Suzana ana haraka huyu. Sawa mami. Samani baba. Naomba ruhusa, tunataka kwenda disco na dame. Meanza lini hiyo tabia ya kwenda disco? Ni leo tu, hatujawahi kwenda siku nyingine. Baba Mary, watoto wanakuomba ruhusa watoke, unawakatalia. Wangetoroka, siungewaona wahuni hao. Kwanza, wote wamemaliza shule. Hakuna hata mtoto mdogo. Wanajua mazuri na mabaya. Sawa. Mimi sikutaka kuwaruhusu. Lakini kwa sababu mama yenu amesema inafaa. Ruksa. Asante baba. Unayo pesa? Eh, tunayo mama alitupa. Amjazimaliza. Natunza. Asante. Asante mama. Haya. Amefurahi. Hajawahi watoto wangu kutoka. Acha ngatembee bwana. Haya. Bibi, mazoezi mpaka weekend? Si unajua tena rafiki yangu mambo ya kujiweka fiti. Ukikaa kizembezembe utasahau kile ulichofundishwa chuoni. Si ndio? Vipi, naona umependeza mzee nini? Usijali kawaida. Si unajua leo weekend. Sasa nilikupitia tutoke kidogo out. Out? Yeah. Bah. Najua leo sijisikii kutoka kabisa. Nahitaji kesho ni wahi ofisini ili niweze kuendelea na majukumu. Si unajua? Sawa. Lakini angalia mshikaji. Napita na wakati. Ah, hiyo usijali rafiki yangu. Ni mambo ya kawaida tu yale. Au sio? Kesho. Okay, kesho ofisini. Yeah, yo. Some got someone to juggle and wine. Y'all call you in your prime. You get a life sentence if looking good was a crime. Yeah. Belly skin smooth and in a pull up a line. Y'all you roam like a 2 pound kind of divine. Yeah. Bounce a girl cause she no worth your time. She care one side of you, she a bit and behind. Yeah, yeah. Cock up your bumper, you have the man, them a blind. But any man want you, them a bit form a line. They call you. Mwambie asante, tumetosheka. Mwambie asante, mwambie asante sana. We vipi? Hivyo unataka kuleta mambo ya kishamba kwenye sehemu za starehe? Hivyo sister Mary, kitu kutudai utalipa? Kwani tumemuomba? Nakuuliza tumemuomba? Tumekuja na pesa zetu, akidai tutamrudishia. Mimi sidhani kama kuna tatizo. Let us enjoy. Samanini? Ningejisikia mnyonge sana kama ningekataa ile ofa yako. Ah, okay. Asante sana kwa faraja. Sawa, naomba niwa join. Samani, naomba twende kwa dance floor tukacheze. Your mark, get set, go! And they're off. First place in all the race, you left them girls, they are lost. If I look good, test again, more than pass. With finesse and the class, shape like an hourglass yard boss. Pressure them in all the E-class. And you know you do your shopping, it no matter what cost. Them not gonna waste, so them quick fit talk. And it put them through, you take it off like an aircraft. Yeah, yeah.
Shisha huku mbali na nyumbani. Asha mdomo hii. Mapombe yenu mnataka kuletea za jiji. Nasubiri eh. Nenda za. Subiri hapo. Ndio tumeshafika hapa ni nyumbani kwetu. Nimefurahi kupafahamu kwenu. Sasa ingekuwa vizuri na ukapafahamu kwangu. Mary. Tunachelewa bwana, mimi nachelewa kwenda kulala. We. Mimi na usilali mo ndani. Sawa. Baba. Emily sikiliza, geukia huko. Nakusikiliza, nakusikiliza. Eh, usinisukume nitakugonga sasa hivi. Baba na mama wakuuliza waambie nimelala kwa Grace. Okay? Siwezi kuzungumza hayo. Umesikia, Sister Mary? Tuliagana hivyo. Najua kwamba tuliaga vingine lakini naenda kulala kwa boyfriend wangu. Okay, see you. Hebu wewe, chukua na hiyo miwani wewe. Oya vipi bora atwende? Mzee gari mafuta yamenishia. Naomba nipe dakika 2 tunakimbia hapo kwenda kuchukua petrol station kuchukua mafuta. Darling, gari gani unachukua mbovu? Mtend. I say, tusipokulipa utasema tunakonea. Utanionea sana mzee. Unajua siku hizi mafuta yamepanda, gari za nyeza matajiri hizi tunabidi kwamba tupeleke hesabu. Mlipe twende. I'm tired. I want sleep. Dakika moja hey, tulishika rako. Petrol station sio mbali. Tuongeke zetu. Atufanye kazi ya ukolokoloni hapa. Tutakuwa mmekasirika lakini. Hey. Fungua mlango tuondoke. Gari yako mbovu. Kwenda huko. Unakuja na vipeo huko. Asanteni sana. Tuna mpeleke. Mpeleke bwana. Okay. Sika. Nafsi nare kawaida. Kiss me, darling. Thank you.
tu shikamo. Marhaba. Merudi salama eh? Ndiyo baba. Ah, nienda kazini. Tutaonana baadaye. Aya baba, kazi njema. Ah, asante. Seba akahitaji faili nikampatia na akasema kwamba mmesha elewana. Mimi nilishasema kwamba iwe kesi na nasikuwe. Inspector Seba. Ile kesi ya wale vijana wa dawa za kulevya. Nilisema naisimamia mimi. Yuhudi wewe umewaachia. Tutaongea. No. Nahitaji maelekezo yaliyokuwa sahihi na si vinginevyo. Nimekuambia hivi Jenkins. Tutaongea. Sio swala la mtu. No, Seba, tafadhali. Ile kesi nimesema nimeisimamia mimi hapa. Na si vinginevyo. Lile faili nasimamia mimi. Yuhudi wewe uache yule bidhaa. Jenkins, usinisumbue. Tafadhali. Sio swala. Sasa kama unataka kuniharibia wewe haribu. No, Seba. Sio swala la kuharibiana. Usinisumbue. Ah, mama, mimi sikiliza bwana. Sasa usinisumbue. Amna. Sikiliza Seba. Unasikia? Sikiliza mimi. No. Lazima unipe maelekezo yaliyokuwa sahihi. Wewe kwa nini? Wewe kwa nini unaingia kwa nini unaelewa? Kwa nini unaelewa namna gani? Kuna kitu gani hapa kinachoendelea? No, afande, ni... Hakuna ni wala ni. Wote nawataka ofisini. J-Plus, nasema. Unajua serikali imeingia gharama kwenda kuwafundisha nje nchi. Ili! Muje kulitumikia taifa na kuhakikisha uhalifu wote unakwisha. Lakini mimi naona nyinyi mnazembea kabisa na kazi. Hii inakuaje? Shut up! Hasa wewe huko makini kabisa na kazi. Na kuanzia leo hii nawapa nafasi ya mwisho. Na mkishindwa ni bora mwende kijijini mkalime. Nendeni mkaendelee na kazi. Sijui Grace nimemkuta. Yuko juu anazungumza na wateja. Asante. Grace. Abe. Habari yako? Chuzi. Safi, karibu. Asante. Mimi hata sikai, nakuomba kidogo. Okay, Mohamed. Endelea, nakuja sasa.
Kuna usalama? Kiasi. Dada Mel leo amefika hapa dukani kwenu? Hapana. Hajafika na wala sijaonana naye. Na tatizo gani? Kama unavyomjua shoga yako alivyo mapepe. Jana tulienda disco. Akakutana sio na bwana gani, mimi hata simjui. Ndio nimemwona jana ile ile. Wamenirudisha mimi nyumbani, kaondoka yeye na yule bwana mpaka hivi ninapokuambia hajarudi nyumbani. Mimi nikafikiri labda kaja huku. Sio umesema kwamba ameondoka na yule jamaa yake. Basi atakuwa saizi anajivinjari. Wewe wasiwasi wako ni nini? Ina maana una pafahamu kwa huyo kaka? Hapana sipafahamu. Lakini sio umesema ameondoka na yule jamaa yake. Eh? Basi atakuwa huko, mimi sifahamu. Okay bwana, kazi njema. Okay, usijali mtaona. Unapomuona please naomba umwambie arudi nyumbani. Mimi mama ananisumbua. Ananisumbua kama nini? Yaani shoga yako ni mimi. Okay, nitamwambia basi. Samahani sana J Plus. Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Tamaa na uzembe wako ndio uliosababisha haya yote. Hilo nalitambua. Na ndio maana niko hapa kukuomba msamaha. Naomba tusahau yote yaliyopita. Nisamehe sana rafiki yangu. Okay. Tuendelee na kazi. Asante sana. Pia umeniokoa sana. Usijali. Mimi natoka kidogo, tutaonana baadaye. Okay. Habari za kazi. Salama nikusaidie nini binti? Nimekuja kutoa taarifa dadangu amepotea. Mhm. Apotea? Ndio. Leo. Leo ni siku ya pili hajaonekana nyumbani. Siku ya pili? Ndio. Samani afande. Kuna ishi kidogo hapa, naona mbona ni nzito. Na huyu binti kaja kuripoti kwamba dada yake kapotea. Nadhani unaweza kumsaidia kumsikiliza wewe. Habari yako? Nzuri. Karibu binti. Asante. Mimi nimekuja kutoa taarifa dada yangu amepotea. Dada yako amepotea? Ndio. Unaitwa nani? Mimi naitwa Susan. Unaishi mtaa gani na namba ya nyumba? Naishi Mikocheni. Mtaa wa Makunyuni na nyumba namba 552. Okay, wapi? Bea panda. Chukua maelezo ya binti, alafu ile faili niweke ofisini kwangu nitafuatilia. Sawa. Msichana mmoja amekuja kutoa taarifa za kupotea dada yake katika mazingira ya kutatanisha. Mazingira ya kutatanisha? Ndio. Huyo msichana anadai kwamba walikuwa disco. Baadaye dada yake akapata mpenzi. Usiku huo? Ndio. Baada ya disco kuisha, yule jamaa aliwasindikiza wale wasichana mpaka nyumbani. Na baadaye akaondoka na dada yake yule msichana. Cha ajabu ni kwamba leo ni siku ya pili yule msichana hajaonekana nyumbani. Huyu msichana alikwenda kuuliza nyumbani kwa yule jamaa. Bahati mbaya zaidi yule msichana hafahamu nyumbani kwa yule jamaa. Samahani Inspector J Plus. Kuna kijana amezidiwa mabusu. Okay. Nenda mshughulikie kisha anafikishwa hospitali. Halafu baadaye nitafuatilia. Sawa mkuu. Okay. Kazi ipo mzee. Hapo mzee kazi ipo. Inabidi hii kesi tuifuatilie kwa makini. Sawa. Karibuni. Asante brother, says doctor. Salama, vipi? Nzuri. Dokta, huyu anaitwa Inspector J Plus.
ni mkuu wangu wa kazi. Aha, karibu inspector. Asante sana daktari. Ah, mimi naitwa Dr. Liganga. Aha. Okay, sawa. Vipi huyu kijana anaendeleaje? Ah, huyu kijana ameathirika na madawa kulevya. Okay. Na hivi tumemchoma sindano kwa sababu alikuwa na tatulia na kukuruka kukuruka na tumemwekea drip. Okay. Kwa kweli hali yake ni mbaya. Kuna uwezekano wote wa kupona? Ah, matumaini yanategemea drip. Hii drip tulomwekea itampa nguvu pindi itakapoisha ndio tutaangalia hali yake inaendeleaje. Okay. Okay daktari, nashukuru sana. Karibu sana inspector. Okay, asante daktari. Ah, asante. Asante. Karibu bwana. Wewe ndio umesababisha yote haya. Mimi nilikataa. Lakini wewe ukangangania tu. Sasa sikiliza. Sitaki unihusishe kwa chochote kile. Lakini mume wangu, tusahau yaliyopita, tuliangalie ile la kupotea kwa mtoto. Hatujui uko aliko, kama yuko hai au ameshakufa. Baba, tunaomba tusamehe. Najua tumekukosea, lakini tusaidiane kumtafuta dada. Suzana mwanangu. Mama atapatikana. Okay. Alishughulikia hilo swala. Sawa. Peter. Karibu Inspector J Plus. Asante sana. Habari saizi? Ah, mzuri tu. Baba na mama. Huyu anaitwa Inspector J Plus. Ndio ambaye anashughulikia tukio la kupotea kwa dada Mary. Karibu. Okay, karibu sana. Asante sana mzee. Karibu. Asante, nashukuru sana. Karibu baba. Asante sana mama. Karibu kae. Asante sana. Ah, nilikuja kufahamu kwenu na kuwafahamu wazazi wako ili niweze kuendelea vizuri na upelelezi. Sawa. Poleni sana wazee. Hatujapoa bado. Poleni sana. Mimi ndiye mzazi wake na huyo binti. Huyu mama yake. Na huyu hapa ni mdogo wake. Bwana, tafadhali sana na kuomba ujitahidi kwa kila njia mtoto wangu aweze kupatikana. Mimi niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa, alimradi unisaidie. Usijali mzee. Hizi sisi ndio shughuli zetu. Kwa hiyo ni lazima tukusaidie. Kama yupo atapatikana, usiwe na wasiwasi. Asante sana. Sawa jamani. Sawa. Poleni sana jamani. Asante mwanangu. Okay, sasa mimi sikai sana kwa sababu lengo nadhani nimeshapafahamu hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa shughuli zozote au taarifa zozote tutakuwa tunawasiliana. Sawa jamani. Asante. Asante babangu. Jitahidi sana. Asante. Karibu okay. Sana. Asante sana. Imani itapatikana. Msijali. Jitahidi. Sawa. Asante. Kwa hiyo mkono usichezeshe, shotulie sasa. Sawa. Haya. Habari za hizi daktari? Salama, karibu. Asante sana.
Karibu J-Pass. Asante sana. Kijana anaendeleaje? Kijana kama unavyomuona Mungu anasaidia. Hali yake ni nzuri kwa sasa hivi, anaendelea vizuri tu. Mm. Amemaliza trip ya mwisho sio muda mrefu na hali yake ni nzuri kwa kweli. Okay. Sijui ni kitu gani haswa kinachowafanya hawa vijana kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Ni wengine ni kukata tamaa tu ya maisha, vishawishi. Of course vitu vingine ni vya kuiga. Kijana vipi? Brother, mimi naumwa sana. Sana, naomba tu unisamehe. Na naomba unisaidie. Na najuta sijui kwa nini nimejiingiza katika mambo haya. Naitwa nani? Naitwa Junior. Tena nina shida sana. Sina baba, sina mama. Na hao ndo walisababisha mimi nikajiingiza katika masuala haya. Wote walishafariki. Okay, doctor. Nilikuja kutukumuona mara moja. Ngoja niendelee na shughuli nyingine. Nadhani kuhusu swala la huyu kijana tutalimaliza baadaye. Na sisi tunaweza tukamuhusu wakati wote kwa sababu ushamaliza. Junior. Okay, mimi naelekea udini. Poa. Utulie sasa baadaye. Poa. Sana bwana. Asante sana. Bwana Seba, wewe ndiye rafiki yangu wa kweli. Na tukiendelea hivi mwenyewe utafurahi zaidi. Usijali Kagobo. Mimi niko na wewe bega kwa bega. Kuna kitu unataka unisaidie. Kitu gani tena bwana Seba? Pesa? Hapana. Sio pesa. Kuna upelelezi ambao unaendelea mpaka sasa hivi kazini kwangu. Na upelelezi huu unanihusu mimi mwenyewe. Sasa wewe ulihitaji nini toka kwangu? Kuna msichana mmoja nilitaji atoke hapa duniani. Kwa sababu yeye ndio kini cha hii kesi. Na akiondoka yeye, takuwa mimi nimemaliza ushahidi wote wa kesi. Okay. Hilo lisikutie tabu bwana Seba. Vijana nao tena wako fiti kabisa. Na hata ukitaka jeshi lipo. Hey G. Kobwa. Come. Chukua maelezo kwa bwana Seba na uandae vijana mkafanye hiyo kazi mara moja, sawa? About 600 people die of AIDS-related illnesses every day. We have one of the highest rates of HIV infections in the world. In fact, 1/6 of the world's AIDS sufferers in desperate need of medication live in South Africa. Mnatafuta nini nyumbani kwangu? Okay. Leave me back. Inspector J Plus.
consist of prevention and social mobilization, treatment and care, and overall community support, as we've seen all around social grants in particular. Thanks, Leticia. Also supporting my argument is... Tulichokifuata sio nini. Tunamhitaji Susan. Mnamhitaji kwa shida gani mwanangu? Usitake kujua. Tutakapompata ndio utaiona shughuli yake. Amna nini? Sawa, amna nini? Mama! Hello. Hello. Endelea kwenda chini ulizi hapo. Mbua! Unasema mbua. Ewe mama, hey. Mbua mlango. Nyanyuka. Njoo. Unasema mbua hapa. Sogea hapa. Mbua, mbua. Utafunya mlango. Mbua. Kuna tatizo? Kumetokea uvamizi nyumbani kwa yule msichana Susan. Kuna mauaji yote ambayo yametokea? Hapana, niliwahi kuokoa. Na nimefanikiwa kukamata jambazi mmoja wapo. Nahitaji ufike kesho asubuhi ofisini. Ya kituoni ili tuweze kumwona yule jambazi, tujue wenzake ni kina nani. Ili tuweze kufanya msako. Pole sana Jay Plus. Tuonana kesho asubuhi. Uzembe. Siku nyingine ninapotoa agizo, sihitaji kuletewa maelezo. Nataka kuona vitendo vimefanyika. Sawa.
Naleta uzembe. Wako wapi ya umbwa wenzako? Wamekufa. Shit. Unachotakiwa hapa kutueleza ukweli. Ni nani amekutuma na yuko wapi? Usitupotezee muda. Umenielewa? Sema. Sema ukweli. Ni nani amekutuma na ni wapi wanapatikana hao watu? Sema ukweli. Nani amekutuma na wanapatikana wapi? Tunataka kujua ni nani amekutuma. Tuambie ukweli. Tunataka. Ina maana amekufa. Kufa. Lakini hatujampiga zaidi. Ndio nashangaa. Okay. Sergeant John. Na wafanye. Yule mwalifu afya yake dhaifu. Kwa hiyo amefariki. Shughulikia maiti yake. Hakikisha kwamba taratibu zote zinafanyika sawa. Ndio wafanye. Okay. Mimi nakuahidi kwamba kuanzia leo siwezi kutumia simu. Sababu hapa nilipo mimi sina baba. Sina mama. Maisha yangu ni magumu sana. Na kutokana na ugumu wa maisha ndio maana nikajiuliza katika mambo kama haya. Lakini kuanzia leo nakuahidi siwezi tena sitorudia tena kutumia baba. Okay. Kuanzia leo utaishi na mimi hapa. Asante.
Samani, naomba dakika moja, kuna staff mwenzao nataka kumwangalia hapa mara moja. Sawa. Dakika moja tu. Hautachelewa. Sitachelewa. Sasa hivi rafiki yangu nakunywa bia. Hamna tatizo. Tablet, tablet basi. Nasema jamaa una matatizo gani? Hivi sasa hivi kama bosi ana Twitter, unaweza kwenda ukiwa katika hali hiyo? Tafanya kazi. Hadi. Seba, sio mambo na mnaiki. Tafanya kazi. Vipi wewe? Samani Susan. Dakika moja tu mamaliza ya kazi. Sasa hivi tafadhali. Sasa hivi mamaliza. Seba, rafiki yangu hayo sio maisha. Unajua J Plus? Hivi ni vitu vya kawaida na binadamu kukosea ni kawaida. Isitoshe mimi ni rafiki yako na sasa tumekuwa kama ndugu. Umenistamilia kwa mengi. Na kuomba samani, tafadhali unistamilie na hili pia. Okay, hayo ni maisha yako Seba. Kama ulivyosema mimi nisikuingilie katika maisha yako, lakini sawa, nina haki ya kukueleza kwa sababu ni ndugu yangu, unapotea. Okay. Nilikuja tu mara moja kukupa taarifa. Nilitaka jioni twende California Dream kufuatilia ule Dream Tax. Lakini anyway, acha. Nitakupatia taarifa, nitaifanya mimi hiyo kazi. Asante sana, nitashukuru ukifanya hivi. Nikumbushe kidogo. Kuna siku moja nilikuwa natoka disco, ulikuwa wewe na dada wawili, nikawapeleka nyumbani kwenu. Ah ndio ndio. Wewe na mimi ndugu yako bwana, usiniache bwana, ukija hapo wewe ndo gari yako bwana. Sawa, hamna tabu. Karibu. Sasa kitu kimoja. Ndio brother. Nitaingia hapa ndani. Kuna mtu nitamwangalia kidogo. Kiasi dakika moja afu nitatoka kisha tuondoka wote. Sawa, sawa brother. Nitafly. So, eneo hili ndio hili hapa. Okay. Lakini namba ya gari si brother. Vipi usafiri hapa 22 ni brother? Nataka mmoja namuulizia nitapata taxi wa maeneo haya hapa. Lakini namba ya gari sijaishika wala yeye mwenyewe siwezi ku. Yaani yukoje mwenye labda yuko vipi? Yaani mnene kiasi alafu mfupi. Ah, ana kiindinga kidogo dogo hivi. Nafikiri sina uhakika. Atakuwa blaza yake, alikuwa pungo midai tu hapa amechukua bila ameenda mjini. Lakini atakuja midai kama mnaweza kumsubiri refresh. Anaitwa blaza yake. Blaza yake, yeah. Na mwenzetu hapa hapa blaza yake anaitwa. Ana kigari kidogo kidogo hivi, cheupe, kitalet. Nafikiri ndio huyo. Blaza yake huyo, yeah. Okay. Kama vipi msubiri mtu kidogo. Tumsubiri. Na habari gani washikaji? Hakuna habari. Tunatakia mpaki hapa sio ameenda amemdedisha mitaka. Hivi si. Get the same.
vipi bwana? Naona unaacha funguo nje na gate pia hujafunga. Ah, usijali. Nilikuwa napunga hewa hapa. Hafla muda wangu wa kulala bado. Karibu sana. Vipi? Mbona usiku? Unajua sasa hivi Seba hali inatisha sana. Umefanikiwa kumpata au umenifuata twende? Hapana. Nimetoka huko lakini bila mafanikio. Kwa nini? Tumefika pale tukaambiwa ametoka muda sio mrefu. Baada ya muda zinakuja habari kuwa ameuawa na majambazi. Eh? Ulikwenda kushuhudia? Ndio. Tena ndio yeye huyo huyo tulikuwa tunamtafuta. Ili swala itabidi tulifuatilie kwa ukaribu zaidi. Tena nahisi kuna mtu wa karibu anahusika. Inawezekana. Sawa bwana Seba, wacha mimi nikapumzike. Tutaonana kesho ofisini. Okay, asante sana. Karibu tena. Tunaendelea vizuri mkuu. Naona sasa hivi mnajitahidi kidogo. Na hivi sasa hivi mna tukio gani ambalo mnalo? Kuna kesi nyingi tu mkuu, lakini kubwa zaidi ni kuna msichana ambaye amepotea katika mazingira kutatanisha. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa kina kesi hii. Na mna matumaini gani mpaka sasa hivi? Matumaini yapo kwa sababu katika hiyo kesi kuna dereva taxi ambaye anaonekana ni kiunganishi cha hiyo kesi. Sasa tulijaribu kumfuatilia. Na katika kumfuatilia bahati mbaya akauawa na majambazi. Seba, una kazi gani sasa hivi? Mkuu, katika hii kesi ya huyu msichana aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha, tupo wote tunashirikiana pamoja. Na pia kuna kesi ya vijana wanaotumia madawa ya kulevya. Tunashirikiana pia. Hivyo ndio ninatakiwa. Na msikae kizembezembe, sawa? Sawa. Na Seba, tumekutafutia nyumba nyingine. Pale ulipo unatakiwa uhame. Na utamwachia Fante Mwita, sawa? Sawa mko. Okay. Nadhani mnaweza mkaendelea na kazi. Asante mko. Okay.
Naomba unisubiri hapa dakika mbili. Nakuja sasa hivi. Sawa? Sawa. Okay. Unajua mpaka sasa hivi tunatafuta ukweli ili tujue yuko wapi. Kwa hiyo usilie. Bora mtu angekuwa amekufa tungelia tukanyamaza. Lakini sasa hivi hatuna lolote tunalojua. Kwa hiyo tunakuwa tuna ACC tu. Hatuelewi chochote. Especially mimi nimemzoea sana mlele wangu. Yaani niko mpweke. Okay. Wacha mimi niende. Ila naomba kesho asubuhi uje ofisini majira ya 4 au 5 ili tuweze kuendelea na utaratibu zaidi. Kumbe upo babu. Oh. Na ndio naondoka hivi mama. Ah, sawa mwanangu. Eh. Ina maana mwanangu hamjapata fununu zozote mpaka sasa hivi babangu. Fununu zipo. Serikali ni chombo ambacho kiko makini sana. Muda sio mrefu mtapata majibu. Msaada wangu kwako nini? Hii nini? Kumbe wewe ni mtoto pori eh? Upende kusaidiwa, upende kuishi katika maisha ya amani, si ndio? Sasa, siwezi kuishi na mtu ambaye hapendi maisha yake. Na sioni umuhimu wa kuishi na wewe hapa ndani. Naomba uondoke. Mimi mwenyewe nimeshachoka mara nyingi. Kila siku nakuwa nasimanga mimi mambo gani unaletea. Mimi naondoka tu vile vile. Poa yani maisha. Okay, naomba uondoke. Poa.
Naomba nisamehe. Siwezi kurudia kitu kama hiki tena. Sikutegemea mimi kama kitu kama hiki. Naomba nisamehe. Nakupa nafasi ya mwisho kuishi na mimi hapa. Ukishindwa, mimi mwenyewe nitakufunga. Okay. Fukiwe. Hapana. Chimba shimo kule nyuma. Kisha zifikie. Hiki kilikuwa choo. Mbona kuna nuka sana? Samani. Ndio. Niko katika nyumba aliyokuwa anaishi Seba. Bahati mbaya kijana wangu alikuwa akichimba shimo kwa ajili ya kufukia takataka. Eh. Okay. Amekuta mkono wa binadamu. Eh? Eh. Nafikiri umefikia siku chache zilizopita. Ah, okay, atakuja sasa hivi. Ndio mkuu. Inspekta, kuna tukio gani hapa? Hapa kuna tukio. Mkono wa mtu. Kuna mkono wa binadamu hapa. Kijana wangu alikuwa anachimba shimo kufikia takataka. Akuta mkono wa binadamu huko hapa. Okay.
mkono wa binadamu. Tena naonekana hii maiti imefukiwa si muda wa siku nyingi. Bila shaka, bila shaka. Sasa kuna mtu aibi hapa? Nipo afande. Okay. Mtapiga picha baada ya maiti yote kufukuliwa. Sawa afande. Mnaelewa? Sawa. Alafu baada ya hapo mtachola ramani ya eneo la tukio. Sawa? Sawa afande. Tumeelewana? Sawa. Okay. J plus ndio afande. Yo. Okay, J plus. Ndio mkuu. Unajua chochote kuhusiana na tukio hili? Hapana mkuu, sifahamu. Okay. Sasa nataka Seba akamatwe mara moja. Umenielewa? Ndio mkuu. Ili swala lifanyike haraka sana. Sawa mkuu. Hello. Susan. Uko wapi sasa? Nani unaongea? J+. Oh, J+ nipo nyumbani. Okay, naomba uje kituoni haraka sana, kuna tatizo limejitokeza, sawa? Kuna nini kimetokea? Kuna tatizo limejitokeza, naomba uje kituoni. Okay, nakuja J+. Nini? Mama, nini? Susan. Mbili damu. Oh, jamani mbona hivyo? Kweli la kufanyia ndio shida. Haya. Mbili. Makamanda na vijana nimelazimika kuwaita hapa kutokana na kitendo ambacho amekifanya Inspector Seba. Kitendo hicho ni cha kuzalisha jeshi la polisi. Hivyo kutokana na kitendo alichokifanya, namtaka akiwa hai au amekufa. Sawa? Sawa. Okay, J plus utaongoza askari wenzako katika operation hii. Kishe hili swala linafanyika mara moja. Menelewa? Sawa afande. Okay, mnaweza kwenda. Sawa afande.
Wewe Seba, mimi nimefurahi sana kwani sasa nimepata mtu wa kazi, mwanaume wa shoka. Na tukiendelea hivi, naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi. Bila shaka yatakuwa mazuri. Welcome. Vipi? Waha. Vipi ndiye? Aushe jingiza. Nini? Bado sisi nini? Mhm. Niko mbali kidogo kimawazo. Si unajua tena afya kazi zetu hivi. Vipi? Fukuza kazi? Ah, hapana. Si unajua tena shughuli zetu. Mhm. Kwa hiyo Misukosuko ya hapa na pale ni mboa iko sana. Mambo ya kazi. Kazi ngumu kwa kweli. Siku ya kazi. Nataka mkavamie kwenye ngome ya kastri. Na mpore mali yote. Muilete hapa. Sawa? Ndio mkuu. Seba, utaongoza zoezi. Na uhakikishe mzigo unapatikanika. Lakini Mr. Gogo, vuguvugu la kutafuta mimi bado linaendelea kila kona. Ningeomba nisishiriki hili zoezi. No! Wewe uko chini ya himaya yangu. Ni lazima ufanye yale yote ninayoamrisha mimi. Na si vinginevyo. Au unataka wote tu wafalme? Mr. Gobo, lakini mimi natafutwa. Sitaki hadithi nyingi, na muondoke. Sikiza Mr. Dog. Shut up. Kisha changanyikiwa sawa huu. Yeyote atakayeamua kushana na mimi, napoteza uhai wake. Kuanzia sasa mimi ndio bosi wenu hapa. Sawa? Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu. Yes,
nafurahi sana kusikia hivyo. Kuna mtu anaitwa J Plus. Nadhani hamna mtu asiyemjua. Nataka auawe haraka sana iwezekanavyo. Nani aliyokutuma na anapatikana wapi? Sema kweli. Msini uwe, nitasema. Ongea. Unatupotezea muda. Sema. Msini uwe, nitasema. Aliyekutuma anaitwa nani? Aliyenituma anaitwa Seba. Okay. Chukua maelezo yake kutosha. Na hiyo ramani alipo huyo mtu. Sawa, fashumikia. Gideon!
Tulia hapo hapo kama ulivyo. Tulia! Kijana kazi wa polisi na silaha yenu hapa. Umechanganyikiwa? Mbona sikuelewi? Hapana mkuu. Yule nikuja huko sitoweza kuelezea. Sikia. Sheria ya jeshi la polisi. Sio mtu umejisikia kuacha kazi eti unataka kuje uache kazi tu. Hapana. Umesikia? Na unatakiwa ulete ripoti ya huko. Afande Pius. Namo fande. Kamata huyu peleka ndani. Voko pia, vua mkanda. Samahani fande. Samahani fande. Mimi bado ni polisi na bado nahitaji kazi ya askari. Samahani sana fande. Samahani fande. Umesikia? Hatutaki kuwa na askari wasaliti. Wewe ni msaliti mpaka dakika hii na unastahili adhabu. Ni kitu gani uko kinachoendelea mpaka dakika hii? Wenzangu wametekwa. Sijui walipoelekea. Na fande jai pasi wamemkamata. Mimi peke yangu ndio nimeshika fande. Okay. Please. Hamna kupoteza muda mpaka dakika hii. Kusanya silaha, kusanya majeshi, ni uvamizi tu. Sawa. Sawa fande.
Wakati tukio mafunzo. Yeah!
Kimya! Nashindwa kusema mengi juu yako. Kwa nini? Yaani umekuwa maisha yangu 100%. Kwa kweli sikutegemea inspector. Usijali. Ndio kazi yetu hii. Naomba nikukabidhi maisha yangu mikononi mwako. Nakupenda J+. Usijali Susan. Hata mimi nakupenda. Nimewaachia mzozo wetu tulikatisha, bosi wetu alipoingia.